lakini akachukua hatua alizozijua yeye huyu rais. Kwa hiyo ni rais anayefuatilia mambo. Angekuwa ni rais hivi hivi anaendeshwa na hizo hisia za gazeti, pengine ningefukuzwa. Wale waliotegemea nitumbuliwe, tena nataka niwaambie, hanitoi mtu pale. Kama walitegemea niko pale kwa ajili ya kukaa tu kwa muda. Lakini ninachotaka kusema, ndugu zangu, nchi hii ni ngumu, hakuna pesa, sijawahi kupata tamia. Kama ni pesa 200,000 nilizopata wakati wa mkutano bodi ilipofunguliwa na waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo kama rais angekuwa rafiki yangu, tunatengeneza dili, singemwomba niweke kuwa mwenyekiti wa bodi ya makontena ya dhahabu hayo yanazagaa ili nipate ulaji. Rais afanye upuzi huo, hata anapojua kabisa mimi sikuwa nampenda, namuunga mkono kazi yake, I'm very proud, niko tayari kufanya hata bure, na kama nimefanya bure mimi nawekeza nguvu zangu kwenye kazi hii, lakini najua siku nyingine nitavuna. Sasa watu tusikae tunamlalamikia rais, watu wajitolee kujenga nchi hii, sio kulialia kila saa eti ameleta njaa. Ameleta njaa ni lini tuliwahi kushiba sisi?